tumefanya juhudi ya kufufusha uchumi katika hii nani ya kutoka Kisumu mpaka Nairobi. Hizi mastations zilikuwa zimekufa, sio? Sasa tunafufusha ziara ya gari ya moshi, itakuwa inabeba abiria na vile vile bidhaa kutoka hapa kuingia huko pande ya Kipkelion mpaka Lundiani, Molo, Elbagon, Njoro na Nakuru, ambazo mpaka Nairobi mpaka Mombasa. There's no congestion on the way, and you're sure to reach your destination online. So this is an alternative, and I think it's also cheaper than the road transport. It is slightly longer, but safer. So I would advise many of the holiday goers from Nyanza and Western that they should try the trail.